Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Shima na shukrani nyingi zikuendeo naifuatia Chat TV. Sa Chat TV wa tabu na michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya kupendwa kabisa, siku ya Jumamosi. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti ya leo ni habari kuhusiana na michuano ya Mapinduzi Cup. Wakati siku ya jana una michezo takriban miwili, mchezo kati ya Simba vs Chipukizi, pia mchezo kati ya Yanga vs Namungo. Tukianza na gazeti la Uhuru, upande wa michezo unaambia Serena Williams atetewa Baba Ukwinzi yajipanga. Habari zote ni habari za michezo. Makundi kafu, Simba yarudishiwa AC Vita Alhali, Namungo yapewa wa Angola. Ni kwamba sasa Simba Sport Club kwenye hatua ya makundi watakutana na AS Vita Alhali, pia El Merrikh ya pale Sudani. Wakati upande wa burudani naambia Gigimane aweweseka, anabai awaliza wadau, Asha Baraka anza mwaka mpya na hili. Wakati kusoma zaidi kuhusiana na habari ya Simba Sport Club, unaambia Namungo yapewa wa Angola. Wakati kwa upande wa Namungo ambao inashiriki kombe la shirikisho, wao wameweza kupewa wa Angola. Wakati gazako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, unaambiwa ifahamu historia ya mwigizaji Brad Pitt, mmoja wa waigizaji wa filamu maarufu zaidi duniani. Hapa tunamzungumzia Brad Pitt. Simba uso kwa uso na Waarabu, makundi ligi ya mabingwa Afrika yapangwa kundi A na Al Ahly, El Merrikh na AC Vita. Kwa maana ni kwamba klabu ya Simba ina kazi ngumu kabisa ya kuchoma kwenye kundi hili kwa kuhakikisha kwamba inakwenye nafasi mbili za juu pale. Wakati upande wa pembeni hapo unaambiwa Dube anahesabu siku Azam FC. Habari ni kuhusiana na steka matari kabisa, steka Dube ambaye kwa sasa yuko nje ya uwanja kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua. Gloves za Aishi Manula zawaingiza vitani makipa Yanga na Biashara. Timu ya Jamhuri yapania kuonesha maajabu. Habari ni kuhusiana na michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibari. Wakati Nipashe upande michezo unaambiwa Arteta afunguka hatima ya Ozil. Ni kwamba kocha wa Arsenal Arteta ameweza kufunga mambo mengi kabisa kuhusiana na hatima ya mchezaji Ozil ndani ya klabu hiyo. Simba hakuna kundi jepesi mabingwa Afrika. Hii ni kauli ya klabu ya Simba ambao kwa sasa anasema kwamba kwenye hatua ya makundi basi makundi yote ni magumu. Unaambia itaanza ugenini DRC dhidi ya AS Vita, yatoa dozi kwa Chipukizi katika Mapinduzi Cup. Unaambia mchezo wa kwanza wa Simba itakuwa ni dhidi ya AS Vita pale Kongo. Wakati sehemu za vimena unaambia Tibazokiza kaze wang'ala tuzo za VPL. Ni kwamba Tibazokiza ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, pia kaze ameweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi. Hao wote wanatokea pale Yanga Sport Club. Wakati habari leo upande wa michezo unaambia Landamina atetea sare Mapinduzi. Habari ni kuhusiana na kocha wa Azam ambaye ameweza kufunga mengi kuhusiana na sare ya klabu ya Azam kwenye michuano ya Mapinduzi. Fenerbahce bado kumtaka Ozil kama ambaye anachezea mchezaji Samata, basi kwa sasa inawinda sign ya Ozil. Simba AS Vita Alhali tena, ni kwamba Simba na AS Vita wamekutana tena kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Steven aondoka. Habari ni kuhusiana na kocha Steven ambaye kwa sasa ameiacha klabu ya Simba na kwa sasa amerudi kwao Ubelgiji. Simba yaifungisha vilago Chipukizi baada ya ushindi wa goli 3-1 siku ya jana. Basi Simba imefanya Chipukizi waweze kuaga mashindano au michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar kwa mwaka 2021. Wakati Mwananchi upande wa michezo unaambia Tibazokiza kazi ya babe wa Disemba. Habari hii ni kuhusiana na tuzo ya mchezaji bora na kocha bora wa mwezi uliopita mwezi wa 12. Ligi ya mabingwa Simba Vita inajirudia, kwa sababu sasa Simba Sport Club inaweza kupangiwa na mababe ambao walikutana nao kwenye msimu wa 2019 Alhali na AS Vita. Wakati ukisoma zaidi unaambia uzuri ni kwamba timu mbili kati ya hizo walishacheza nazo hatua hiyo misimu miwili iliyopita, hivyo wanajua ubora na udhaifu wao, watakuwa wanajua ubora na udhaifu wa wapinzani wao. Habari ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa inajiandaa na hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba yaisubiri Mtibwa Sugar. Ni kwamba siku ya leo Simba Sport Club atakuwa dimbani kuivaa Mtibwa Sugar kwenye kombe la Mapinduzi. Wakati huo mchezo huu utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 10 na dakika 15.
siku ya leo jioni, wakati Mwanaspoti sehemu za nyuma unaambia tetesi za mastama juu Wijnaldum azidi kunukia Barcelona. Habari kusana tetesi za usajili pale England, kwa mchezaji huyu wa Liver anakaribia kutua pale Barcelona. Anasepa Aguero huyo PSG kwa Pochettino. Tetesi ambazo zipo kwa sasa ni kwamba wenda mchezaji Aguero akatua PSG akimfuata kocha Pochettino. Mawindo mkataba wa Aguero umesalia miezi 6 kwenye kikosi cha City, huko PSG kiisaka saini kwa nguvu. Ni kwamba kwa sasa PSG wanaisaka kwa nguvu kabisa saini ya mchezaji wa Man City pale, mchezaji Aguero. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele unaambia yes, tukutane machinjioni, Simba ya hapa ni wao na Al Ahly tu. Habari ni kuhusiana na klabu ya Simba kwa sasa imepangiwa kwenye kundi ambalo kuna Al Ahly, kuna El Merrikh, pia kuna AS Vita. Wakati Al Ahly wao ni kutoka pale Misri, na wakati huo El Merrikh ni kutoka pale Sudani, na AS Vita ni kutoka pale Congo. Simba Sport Club yenyewe ni kutoka pale Tanzania, na kundi hilo limeundwa na timu hizi nne: AS Vita, Al Ahly na El Merrikh, pia na Simba Sport Club. Wakati tatu za kwanza ni kwamba Simba Sport Club wataanzia ugenini dhidi ya AS Vita. Hii ni Februari 12 tarehe 23 ya mwezi wa pili, wakati Simba na Al Ahly watakutana kwenye uwanja wa Mkapa pale. Wakati kusema zaidi naambia 2019 robo finali, hatua iliyofika Simba ilipofika makundi mara ya mwisho ikiwa na Al Ahly. Wakati pale pembeni naambia Aprili 9 tarehe ya mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Al Ahly mjini Cairo, Misri. Na pale kuna picha za klabu mbalimbali, kuna picha ya wachezaji wa Al Ahly, kuna picha ya wachezaji wa AS Vita, na picha ya wachezaji wa El Merrikh kutoka pale Sudani. Kombe la FA leo Jumamosi ni Arsenal vs Newcastle United saa 2:30 usiku, uwanja wa Emirates, uwanja wa Arsenal huu. 100 waitaka Simba, Sheva Kagere moto. Habari ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa wachezaji wengi wanatamani kuichezea. Man United vs Watford ni leo Jumamosi saa 5 kamili usiku. Steka Msuva aje Yanga Sport Club. Habari ni kuhusiana na Steka ambaye ana ukaribu na mchezaji Msuva ambaye kwa sasa anategemea kutua ndani ya klabu ya Yanga Sport Club. Hasa unaweza kaachia comment yako kama kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa imepangiwa kwenye kundi gumu kabisa. Je, Simba inaweza kuvuka kwenye hili kundi au la? Achia maoni yako hapa. Na unaweza kutabiri timu mbili ambazo zinaweza kuvuka kwenye kundi hili. Wakati Championi sehemu za mbele unaambiwa ishu ya pacha wa Saido, Yanga imefikia hapa. Habari ni kuhusiana na usajili wa Dole kutua pale Yanga Sport Club. Kocha wa Makombe anakuja Simba. Habari ni kuhusiana na mlisi wa kocha Steven ambaye kwa sasa anaweza kutua ndani ya klabu ya Simba hivi karibuni. Hasa kocha huyu ana historia nzuri kabisa. Ndani ya mechi 55 ameshinda mechi 39 na amefungwa mechi 6 tu, na zilizobaki amedraw. Wakati tukisoma zaidi naambia Barbara asimamia mchongo mzima, ni kwamba CEO wa Simba ndio amesimamia mchongo mzima wa kocha huyu kutua ndani ya klabu ya Simba. Amewahi kuifundisha Anderlecht ya Ubelgiji na Al Ahly. Kwa maana hiyo ni kwamba kocha huyu ana historia nzuri kabisa kwenye upande wa soka, sababu ameweza kuzifundisha klabu kubwa kabisa za Afrika. Hiki hapa kilichomuondoa Steven Simba. CEO atumia saa 2 kumbembeleza abakie, mwenyewe afunguka. Habari ni kuhusiana na sababu kuu ambayo imemfanya kocha Steven kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo ni kwamba tetesi ambazo zipo ni kwamba CEO wa Simba Barbara alitumia muda mwingi kabisa kumbembeleza kocha huyo abaki, lakini juhudi zake zikagonga mwamba. Simba yaangukia kwa Waarabu. Habari ni kuhusiana na kundi la Simba, kati Simba ana kazi kubwa kabisa ya kuchomoka mbele ya Al Ahly, mbele ya AS Vita na mbele ya El Merrikh. Wakati huo ni kwamba timu mbili kwenye kundi hili ndo zitafuzu hatua ya robo finali. Simba yaua, Yanga yataka mapinduzi. Habari ni kuhusiana na Mapinduzi Cup au kombe la mapinduzi pale Zanzibar. Mpaka sasa michuano hiyo inaendelea. Wakati siku ya leo kutakuwa na mchezo kati ya Simba vs Mtibwa Sugar. Mchezo huo utakuwa live Machi TV ifikapo saa 10:15 jioni. Achia maoni yako hapa kuhusiana na michuano ya Mapinduzi Cup ambayo kwa sasa inazidi kupamba moto. Achia maoni yako kuhusiana na mchezo kati ya Simba vs Mtibwa Sugar. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa, Mr. Sporty. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vingine vya Chat TV.